comes in the barber. Tasikia habari yako? Nzuri. Habari ya watoto? Salama. Usijali vipi nilikuwa na yeye jana. The man called the lady. Na astangia alo. Aki ya Mungu, hata shukuru Mungu, unanisikia vizuri. Hey. Malaria imeniweka jini. Wepu kulwa kambiwa, tunga sentensi kitumia China. Wepu kulwa kamuka kasema, hey, tulikula China mukate. Nikajiulisa mtu ka deputy president agenda kwa hoteli, aitishe food. Nimesema ya kwamba uniharakishie manake kuondoka ninaondoka. Sababu raundi hii nataka nifike kwa ile mkutano nisipate kujelewa. Na nikipata kujelewa, my friends, raundi hii sitarudi kwa hii hoteli. Aitwa KBC. Nikupe unuse. KDP. Kama sina upendo wa kwanza, sina tamani kwa macho ya baba. Na ninaomba nifunze kupenda, najua nitapendwa. Upendo wa kwanza,